Tuondolee huu mtu kama sadaka yako Mungu. Alikuwa na kaje? Alikuwa amevaa dress ya red hivi. Ni mama mama tu, mama. Kweli seti nadanganya niliona. Pole kati unjaji. Amose mose. Hiro aibisha ni because of vegetable. Tete kuna vitu popo kipesa. Ne kale dina kucha the most jodala ukucha. Amose mose. Ekiran ka jodala u. Yongra pesa ni wa hirika gwich maduo. Vegetable. Hiro da yago.